Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wapenzi watazamaji. Karibuni tena katika jahazi letu tiba na tabibu, tukinoa nanga wiki hii nikiwapatia nasaha za family doctor. Wiki hii nimeombwa na wafuataji wetu ama followers wetu kadhaa, tuzungumzie hili swala la constipation ama shida ya kupata choo. Nimejaribu kutafuta tafsiri ya neno kwa neno la constipation kwa lugha ya Kiswahili, nimeshindwa kupata neno kwa neno la tafsiri yake. Neno la karibu ambalo limeambatana na constipation ni kuvimbiwa. Lakini vile vile kuvimbiwa, tunafahamu Kiswahili, mtu akikwambia amevimbiwa anasikia kama tumbo limejaa gesi. Huku siko kuvimbiwa ambapo nimekunuia katika kipindi hichi. Kuvimbiwa ambao nitazungumza katika kipindi hichi ni ile shida ya mtu kupata tabu ya choo, shida ya kupata haja kubwa. Hii ndio constipation, ama huku ndio kuvimbiwa ambapo nitakuzungumzia katika kipindi hichi chetu cha leo. Mtazamaji, constipation ama kuvimbiwa ni ile hali ya mtu kupata tabu ya kupata choo. Inaweza kuwa ni mtu kupata choo kigumu, mtu kupata choo kidogo. Unaenda chooni, una haja ya kupata choo lakini unapata choo kidogo, ama mtu kupata choo mara kidogo kwa wiki. Yani kwa wiki mtu anapata choo chini ya mara tatu, ama kubadilika kwa ile hali ya mtu kupata choo. Kwa mfano, mimi nimezoea kila siku niende chooni mara moja, ama kila baada ya siku moja niende chooni, na ghafla ama baada ya muda ile tabia yangu ya kwenda chooni inabadilika. Imekuwa naenda chooni baada ya siku tatu, ama kwa wiki nitaenda mara moja. Basi hiyo kwa lugha ya Kiingereza ama kwa lugha ya kidaktari tunaita constipation, ambayo kwa leo mimi nitainuia tuite kuvimbiwa ama shida ya kupata choo. Mara nyingi mtu akipata hii shida ya kupata choo, katika hizi community zetu ama katika jamii yetu, tunatumia madawa ya kinyumbani ama misahala ama njia tofauti tofauti ili kujirahisisha ile kupata choo. Na mara nyingi watu watatumia hizi njia kabla waende kutafuta ushauri wa daktari. Hilo halijakatazwa katika vitabu vya udaktari. Ila nasaha yangu mimi family doctor kwenu nyinyi watazamaji, kuna namna tofauti tofauti ambazo mtu anaweza kusaidika kupata usahali wa kupata haja kubwa. Kunywa maji kwa wingi, ama kula vyakula ambavyo vina fiber. Vyakula vya fiber ni vyakula aina gani? Vyakula ambavyo vimejaa mboga, greens ama fruits, matunda. Haya matunda, hizi mboga zina fiber nyingi ambazo zikiingia kwenye mwili zinasaidia mtu apate choo kwa urahisi kuliko kupata choo kwa tabu ambayo tunakusudia kama constipation kwenye kipindi chetu hichi cha leo. Kitu gani kitakufanya wewe mtazamaji kutafuta ushauri wa daktari wakati uko na shida ya kupata choo? Hii ndio nasaha yangu mimi family doctor kwenu nyinyi watazamaji. Ikiwa uko na shida ya kupata choo na vile vile unaona umeanza kukonda ama umeanza kupunguza kilo, tafadhali tafuta ushauri kutoka kwa daktari wako ambaye unamtarajia. Ukiwa uko na shida ya kupata choo na vile vile umeanza kuona damu kwenye choo chako, tafadhali wasiliana na daktari wako, mkae chini muweze kulijadili hili jambo. Jambo lingine mtazamaji, ikiwa katika familia yako kuna mtu ambaye ako na shida ama mtu ambaye ameugua maradhi ya kansa ya utumbo mkubwa, yani colon cancer, na wewe umeanza kupata hizi dalili za kupata shida ya choo ama kupata constipation ama kupata choo sivyo vile ulivyokuwa ukipata zamani, pia ushauri wangu ni kaa chini na daktari wako mjadili hili jambo la constipation ama hili jambo la kupata tabu kupata choo kwako. Mtazamaji wangu,
ukienda kwa daktari mtazungumza nini ama utamueleza nini kuhusu hii shida yako ya kupata choo? Mara nyingi tutachukua historia kutoka kwa mgonjwa, tutaka kujua kuna ubadiliko vipi kwenye chakula chake, mgonjwa anasikia vipi katika hii hali yake, anasema hajapata choo kwa muda mrefu ama ameanza kupata choo kidogo kidogo ama ni taabu kupata choo. Saa nyingine mgonjwa kwenda chooni mpaka ajikamue ndio apate choo. Ama wagonjwa wengine pia watakwambia, hata daktari, mimi nikimaliza kwenda haja baada kujikamua, nikimaliza bado nasikia kama sijatoa chochote. Yaani nahisi kama kuna choo ambacho kimebakia. Hili pia ni jambo muhimu. Kwa hivyo tukichukua hii historia tutakuangalia, na mara nyingine pia vile vile daktari ataka kuangalia ile sehemu yako ya kupitisha choo, kuangalia na kufeel kama kuna athari yote pale ndani, na pia katika kuangalia ataangalia kama kuna damu katika kile kidole chake ambacho anakupimia au la. Baada hapo daktari anaweza kutuma kufanya test tofauti tofauti kulingana na ile sera iliyojengwa na historia uliyompatia daktari, na vile vile daktari ameona nini wakati wa kukutazama. Mpenzi mtazamaji, constipation ama shida ya kupata choo ni jambo ambalo watu wengi katika jamii zetu limewapata, si mara moja wala si mara mbili. Na kama nilivyosema mwanzo, mara nyingi tunatumia matibabu ya kinyumbani, tunajitibu wenyewe kabla kwenda kwa daktari. Kama umejitibu na umeona imekusaidia na umepata choo chako vizuri, ahlan wa sahlan. Lakini kama umejisaidia nyumbani na unaona ile hali haikusaidii, tafadhali usichelewe wala usidharau kupata ushauri kutoka kwa mhudumu wako wa afya ambaye unamtarajia ama unayemwamini, mulizungumzie hili jambo. Vile vile nimesema hapo mwanzo, kama uko na shida ya kupata choo na uko na historia ya mtu wa familia yenu ambaye ameugua maradhi ya kansa ya utumbo mkubwa, ama uko na shida ya kupata choo na umeona damu kwenye choo chako, umeanza ama uko na shida ya kupata choo na vile vile umejiona umepunguza ratili, umepunguza kilo, ama nguo hazikutoshi tena, umekonda, basi tafadhali mpenzi mtazamaji, pata ushauri wa daktari, kwa sababu hizo ni zile vitu tunaita red flags ama hatari ambazo zinatuonesha labda kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinasababisha huko kupata kwako tabu wakati wa kwenda chooni. Mpenzi mtazamaji, hili swala tunaweza kulizungumzia kwa urefu, lakini kwa sababu ya upungufu wa wakati katika vipindi vyetu, sisi tuna highlight, tunaonesha tu umuhimu wa mambo kadha wa kadha. Kama kuna swali lolote, kama unataka ufafanuzi zaidi, tafadhali wasiliana na sisi katika mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kututumia message katika WhatsApp. Vile vile unaweza kututembelea katika kituo chetu cha afya, Ruby Family Care Clinic, Malindi, ama kaa chini na mhudumu wako wa afya ambaye unamwamini ama ambaye unampenda, mlijadili hili swali. Kwa majina naitwa Dr. Alamin Suleiman. Mimi ni daktari wa familia, yani family doctor, consultant family physician, kutoka Ruby Family Care Clinic, Malindi. Shukrani.